nyumba tena nikiona BM ma telephone the machines vunja vunja bei baba ni ndani ya stendi kubwa mabasi Arusha. Hapo ndipo mtaalamu anapopatikana. Basi huyu ni muuzaji wa zile Samsung ojini kuanzia J2 J3 J4 J5 zile Note 3 Note 4 pia nazo zinapatikana kwa wingi kabisa. Ni ndani ofisi za BM ma telephone the machines vunja vunja bei, the best in town, cheap in town, available in town. Huyu mtaalamu anakupatia huduma ya kipekee kabisa. Zile Nokia 108, 105 nazo unapata kwa ofisi za BM telefoni. Kumbuka anapatikana stendi kubwa mabasi Arusha, ni pale mabasi ya Moshi na Dar anapotokea. Huyu mtaalamu pia anauza zile Nokia za kisasa pamoja basi na zile Tecno za kisasa. Ni kuanzia Tecno Spark, Tecno Spark Pro, Spark 2, Spark Plus, bila kusahau basi Common X, Common X Pro, na zingine nyingi sana zinapatikana kwa BM telefoni. Anakupatia PC za kisasa pamoja na tableti, Transcend Toshiba zone external. Ni kwa bei chetu unapata SanDisk ni flash na memory card, digital camera, makava, simu yenye rangi za kupendeza aswa, unapata kwa mtaalamu BM telefoni baba. Bila kusahau basi ndani ya ofisi za BM telefoni utapata power banki za kisasa, earphone, bomba, msiki safi ndani ya sikio lako. Hakuna kitu ambacho kinaharibika baba, au sio? Niko na BM telefoni, pia ni muuzaji wa movie mpya kila siku zilizotafsiriwa na Arusha DJs. Pale kwake unapata vigongo vikali kabisa, vitu moto moto kama hivi hapa ambavyo tunavileta hewani. Huyu ndio original in town, cheap in town baba. Bila kusahau basi ana kodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Yaani ana kodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Kitchen party, kitchen dawa, harusi ya kumtoa mwanamwali, harusi sijui ya nini. Yaani ni wewe tu. Ukitaka vyombo vya muziki basi unacheki na BM telefoni, anapatikana stendi kubwa mabasi Arusha. Hapo umefika kwa mtaalamu. Alright, the baba tena iwani mitamboni kama kawize kama dawa. The well known DJ top man selector Singano DJ mtoto boka. Baba we ni shida ndani ya nyumba kama kawize kama dawa. Tunazidi kupiga bao na hii hapa inaitwa The Last Warrior. Hatimaye basi ni katika uendelezo basi nafasi ya 30 na kuletea live bila zengwe. Wako mitamboni DJ wa kuaminika kabisa na nita top man selector Singano DJ mtoto boka. Ni kwa uzamini wa BM telefoni the machines vunja vunja bay. Mimi wani utanipata kupitia namba za simu 0742-398-492. Sijui ukapiga simu ukaanza kutaka sijui nini nini, haueleweki. Piga simu kwa ajili ya kazi. Hapo nimeeleweka vyema kabisa. Na hii hapa ni The Last Warrior, poroporo la ukweli ili hapa. Tunazidi kuliamsha vilivyo baba. Wewe unadhani raia itatokaje kati ya watu Palangulwa pamoja na General Chang Chuang? Je, atatuma kikosi kwa ajili ya kupigana na raia? Mimi sijajua aswa. Sasa hii ndio sehemu ya 30 itatupa majibu ya yale maswali yetu. Basi ungana nami mazima kabisa ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior. Hii hapa, tusonge mbele. Alright, babla ya timani nafasi ya 30. Ikapulizwa mbiu ya hatari. Yaani mambiu ya hatari yamepulizwa, mapembe sio ya ndovu hayo, ni shida. Yaani huko ni ndani ya Parangulo watu wanapuliza mapembe. I am the Osho Jwakwan. Akatoa amri sasa ngoma zipigwe. Leo wana kijiji wa Parangulo wanafanya kitu kimoja cha kushangaza sana, utakao uamini maisha yako. Hawa wataalamu kitu ambacho waliamua kufanya leo, wanamzindua mungu wao. Huyo ndo mungu wao ambao wanamwabudu, ni kizaza. Yaani ni goldi la hatari hapo, ukienda Mnyaturu unavunja unauza. Ni wewe tu na roho yako. Okay. Wataalamu wanatoa heshima, unajua ni dini yao. Lazima waheshimu basi, wanasujudu. Leo wanasujudu rasmi, na sasa hivi rasmi wameshaungana. Na hii ni kama ibada ya mara ya kwanza baada ya wao kuungana, wakitaka kupigana na vikosi vya General. Wao nadhani wataweza moto wa General? Mimi sijajua. Ngoja tuone sasa. Hatimaye basi mzee aliongoza vyema kabisa mambo ya ibada, na sasa kuna kitu kinachofuata. Ilibidi mzee mzima Osho Jwakwan asogee upande mbele.
Huyo hapo mtaalamu akafika mbele. Amena zani nyie wote mnajua kwamba leo hii ni siku ya muungano na ni siku ya umoja. Kwa hiyo inahitajika sisi kwa pamoja tusimame kuilinda Palingulwa. Hamna kitu kingine cha kuilinda zaidi ya Palingulwa. Ndio sehemu pekee ya sisi kuilinda. Sawa. Kila mtu anatakiwa ale kiapo ya kulinda taifa lake. Taifa litakiwa liende hivi hivi. Sawa. Kiapo kikae katika moyo. Hiyo ni kwa ajili ya watu Palingulwa. Namna haja ya kusema kwamba mimi siko tayari. Umeshakuwa mmoja wa wananchi wa Palingulwa. Lazima ulilinde taifa kwa damu yako yote mpaka damu ya mwisho. Haya, Palingulwa itukuzwe. Mwone, wakaitukuza Palingulwa wanaita Palo. Haya baba ni kizaza. Mambo haya. Jenero atauweza umoto. Raia wameliamsha dude. Mimi sijui itakuwaje baba. Ni kizaza. Kumbuka ni nafasi ya 30 baba ndani ya The Last Warrior. Haya, baada basi ya kuungana rasmi hatimaye leo hii wameandaa na mapambano fighting committee. Au unaweza kaita spaga. Leo hii wanapimana nguvu upande wa kwanza na upande wa pili. Kwa kuwa wameungana sana wataka kupimana nguvu, wamtafute kijana mmoja kati yao vijana wao wote ambaye yuko vizuri katika mapambano. Nitazamia mchezo hapo baba ni shida. Haya sasa. Watu wakaupanga. Twende kazi baba. Sante. Hey, watu wanashangilia ni kizaza. Hapo jukwani hapo hapafai. Pamewaka moto. Mambo hayo. Sante. Watu wewe. Talamu amemtandika barabara mwenzake. Haya. Huyo kashinda. Bado kuna kama raundi sita baba. Tajikia, apatikane mmoja tu ambaye yuko vyema katika mambo ya mashwat. Wazee wanafurahi sana vijana wako vizuri. Haya sasa, kaingia mtaalamu kutoka ndani ya kijiji cha Palingulwa. Apigana na huyo mbabe sasa wakazipanga. Sasa. Huyo mtaalamu ni noma. Afai. Yaani afai, simuona mambo yake. Ni kizaza. Watu wanashangilia bala. Oya, amka wewe, acha mambo yako ya ajabu. Haya jamaa kashinda. Bado mpambano unaendelea. Bado hatujafika mwisho. Haiga mwingine huyo. Anakuja eti. Ni kizaza. Cha. Kamatana barabara sasa. Cheki mambo haya. Hiyo inaitwa Vice ya TZDQ. Ni shida. Kama hata miguu jamaa hataki. Eh, unashikaje kizembe? Kula hiyo. Sante. Mambo haya. Hey, jamaa yuko vizuri, watu wanashangilia. Eh, huyu jamaa ni noma. Bado mpambano unaendelea. Inatakiwa bakie mmoja, the one man standing. Sasa akaingia mtaalamu anaitwa Shifo. Huyu jamaa namwaminia ni mbaya bala. Huyo mwenye nguo nyeupe ndo anaitwa Shifo. Mtoto atakaa yule jamaa Black Smith mfua vyuma. Kaupanga sasa. Cheki mambo hayo. Za mtaalamu style loka. Hii style spin ya kuchimba miogo mimi sielewi. Em cheki mwenyewe. Jamaa kashangaa, jamaa nakaaje? Apigani au? Ha, mtaalamu anapandisha hasira ese. Akaja. Sasa. Yeye baba anaitwa one touch. Yaani unaguswa mara moja uamki. Utakao uamini. Jamaa kaamka tena, eh? Taka upanga unaweza. Eh? Kaona kama vile nasinzia. Kakata moto. Nikizaza. Watu wacheka eti hili pigo ni la hatari. Jamaa kapigwa pigo moja hatari. Sasa hawa wapendani wajikuta washangilia kwa pamoja. Haya, wakaendelea kushangilia. Twende kazi. Sante.
Sha. Watu wewe. Nikizaza shifu anatandikaje? Mzee nimeona vitu vijana wako vizuri. Sasa ni finally. Wamekutana wote kutoka ndani ya kijiji kimoja kinaitwa Palangula. Sasa hapa ni Shifo na rafiki yake. Hebu nitazamie mambo hayo. Wamekutana wote wana uwezo mzuri katika mapambano. Wewe unadhani nani anashinda hapa? Tazamie vitu sasa baba. Haya, twende kazi. Nikizaza hii mechi hapa ina mfano. Wewe nitazamie mwenyewe mapigo haya hapa. Talama mtazama mtaalamu Shifo katika mikono yake. Sasa kwanza alitesti. Kaona jamaa mbona hata ashtuki vipi? Akasita kumpiga. Haya. Akarudi kujipanga tena. Sasa yeye anakuja ni mazima, yeye anaingiza ngumi. Cheki mambo hayo. Sante. Watu wewe, ni shida. Kwanza kapiga hiyo sehemu hapo karibu na goti, mtaalamu anatetemeka na vibrate mwenye, unaona? Anatetemeka kama kanywa chimpumu. Jamaa akajipanga tena, style yake ni ajabu, sio ya kuchimba viazi. Hebu iangalie tena. Salama kaja tena. Sante. Kaingiza moja baba. Kamata na miguu barabara, taka kumtupa. Ah, jamaa kaisandia. Kakataa hiyo. Sasa. Muona hiyo? Nikizaza. Alafu inakuja hiyo. Sasa. Kamatana bala. Nani anashinda hapo? Hii mechi ni shida. Kila mmoja anataka kushinda. Mtaalamu alitumia nguvu zote. Sasa pigiza mtaalamu. Kwani anafaa sasa? Ikizaza. Watu wanashangaa mechi imekuaje? Mbona kama watu wamekamatana barabara? Sasa. Kamrusha huko. Sasa. Mtaalamu akamwahi mkono. Minya mkono. Minya mkono. Sasa. Ah, jamaa alikubali kushindwa. Anaambia asiyekubali kushindwa si mshindani. Apendaye vya kuchinja ulia gizani. Sio vya kuchinja, vya kunyonga we. Nikizaza. Talam Shifu ameshinda baba. Ndio shujaa kijana ya wa vijana wote ndani ya Palangula. Asa inabidi ye kama shujaa kuanzia sasa anatukuzwa kama shujaa, na atakuwa katika vikosi ndo anapanga kipi kia kufanyika, kipi ya kifanyiki. Tazamie. Jamaa kasema Shifu ndo mshindi, ye mwenye alimkubali. Kizaza. Watu wewe, ni shida. Amepatikana kamanda wa kuongoza. Haya sasa, wataalamu wakaona itoshi bana. Tunashabikiaje kishamba hivi? Wakamnyanyua. Che, mbona mambo? Wanamtupa tewani, alafu jamaa anarudi. Aisee, ni shida wewe. Che, zaza. Wakina wazee Muhammad asiye alifurahi bana. Che. Haya sasa, wazee wanaingia katika jukwaa kwa ajili ya kumpongeza mshindi. Shifo. Anambia Shifo, umefanya vizuri. Na umekuwa ni mfano bora wa vijana wote ndani ya Palangula. Leo mimi nakutunuku zawadi. Na wewe ndio utakuwa kiongozi wa vijana. Mtaalamu akamwambia ndio mzee. Sasa kuanzia leo utakuwa unaongoza vikosi na utakuwa unasikilizwa na vijana wengine wote. Wewe kama kiongozi wa vijana ndani ya Palangula. Haya, mtaalamu anapesa bidhaa yake, hiyo ndio zawadi. Mtaalamu ilibidi ainame kidogo kupokea kwa heshima. Haya, mtaalamu anapokea kisanduku maalum ambacho mimi sijui ndani yake kina nini. Haya, amekabidhiwa ndo zawadi yake. Akasimama mbele ya raia ambao walikuwa wakimfagilia. Asa anatakiwa aongoze. Kumbuka naye ni kiongozi. Yeye damu yake ni katika damu ya vile wale viongozi wa Palangula. Alipiga kelele akasema, Palangula ni shida.
watu wewe ni shida baba. Hawa raia wana hasira na hiyo serikali, wanataka wapigane nao vita, wataweza? Jeshi la General Tian Juang ni jeshi moja hatari mno, utakaoamini mimi nakwambia. Alwata nikasema nikizaaza. Haya sasa, amepatikana shujaa ambaye ataongoza vijana ndani ya Palongula. Wangapi watamkubali, wangapi watamkataa? Uongozi nao una fitina zake, ukae ukijua. Okay. 十方不负众望. Mambo yale alienda yakapita yakaisha, hatimaye basi leo Shifu Yeshi anakaribishwa kama kiongozi. Jintian shi Bailongbuluoda. Wazi wanasema kwamba Bailongbulu ameshapata vijana ambao ni imara. Kwa hiyo leo tunywe, tusherekee, tule, tushibe kabisa, matumbo yajae ndi, hakuna tabu. Dadangjada说的对啊. Wo Bailongbuluo. Ambe nadhani ni hatua nzuri ambayo tumefikia ndani ya Palongbulu. Tashi. Kwa kuwa vijana sasa wanajitambua na anaweza katetea masilahi ya taifa lao. Tayo wo Bailongbuluo. Kwa hiyo haina haja ya sisi kutengana hata kamwe. Dajia to zhi. Ambe ndio jambo zuri. Wo Yushan. Kizingatia kule ambapo tumetoka. Jewe Qing. Lazima tusimame pamoja kulinda taifa. Bailongbuluo da. Bailongbuluo lazima isimame iwe na nguvu. Washajeng. Na watu waitambue Palongbuluo kwamba ni taifa ambalo lajitegemea. Tumejitoa katika umoja wote, umoja wa Ming, hatuhitaji kabisa. Shiizhizi, woye meishima kashoda. Zheshi Shanbaotou. Ambe jambo nzuri, basi tumeshatambua pale ambapo tunaelekea. Shifeng. Shifeng. Nikan zemeya. Ye una chochote cha kuongea? Wochibula zhenyang. Shifeng anasema kwa sasa sina la kuongea, lakini anaondoka. Ghafla Bin Vu tu anaondoka. Huyu ni dada yake, ni ndugu yake kabisa wa damu. Anaitwa Oya. Japokuwa amelelewa na mtu mwingine, lakini ni ndugu yake wa damu. Atangjada, nitiwashua. Lao guanjia. Tega tu. Anzea anamwambia Oh Guajang. Haya mambo anaona. Sasa anataka kuingia matatizo ndani yake. Kijana anaweza akaondoka hivi pasina kutoa udhuru kisheria. Vijana walikasirika. Sijui nini hasa ambacho kimewafanya vijana wamekasirika hadi wazee wakalumbana. Talamu alirejea sehemu akakaa mwenyewe akawa amewasha msumaa. Eh? Alika, ni zimu laila? Alika alimfuata akamwambia nimekuletea kinywaji. Oh, dela. Wewe dushia geni. Vipi? Ke. Na hii hapa ni zawadi yako. Yoda. Hii ni zawadi lishi. Hiyo ni nzuri sana, nimeandaa mwenyewe kwa mikono yangu. Kinju ni chunyo. Unaweza kaitumia kama nguo ya kuvaa. Ni wewe tu utapenda matumizi yoyote yale. Tio xie xie tamen. Asante sana. Xie shimu ya? Tamen yao zhidao ni xihuan. Hajatosha, pia natakiwa unywe kinywaji. Furahia maisha, umeshakuwa kiongozi bana. Di. Da shengzhao. Kesho kutwa na kesho kutwa yake, usije ukatusahau ndugu zako. Ni hajide. Ambia lakini ukae ukijua kwamba mawazo yatakufanya usifikie malengo. Huwa kuna wakati nakuona unawaza sana. Hivi ni nani ambaye unamwaza kiasi hicho? Sana akamwambia amna. Ni maisha tu. La. Haya, cheers wakagonga, hatimaye apiga kamnyaso. Haa, waliendelea kutumia kamnyaso taratibu. Lakini binti alikaa, kuna kitu anataka kumwambia mtaalamu, anashindwa. Ambia unajua kuna wakati ambao mambo ukiona yanashindikana wakati fulani kwa upande fulani, inatakiwa uachane nayo kwa muda, ufanye kitu kingine ambacho kina manufaa. Ndio kitu ambacho alimshauri mtaalamu Shifo. Siku iliyofuata Shifo ndio kiongozi, lazima akalie kiti cha mfalme. Yaani ni kama mfalme Palongbuluo. Ranteming buhui shanba ganshuda. Ta yidin hui juentu chungle. Alivaa ile nguo ambayo aliandaliwa na binti, hatimaye amependeza pala. Ta wamo bubi dangtalai. Asa amefikia uamuzi kwamba wanataka wakamwokoe mmoja kati ya wazee ambao ni mzee wa heshima sana. Inasadikika kwamba mzee ambaye anaitwa Tianlong anaweza akahukumiwa kifo wakati wote kutoka sasa. Shifu anasema sasa tutafanyaje kwa ajili ya kumwokoa? Kwanza silaha zimepatikana. Aambia utaratibu wa silaha ni kwenda kuzichukua, silaha zimepatikana.
Na saa yote tunaruhusiwa kuingia ndani ya Shengji. Lakini Shengji tunaingia ajili ya kwa tunatafutwa. Mafan ni rahisi, tutatumia mbinu ambazo zitatufanya sisi tuweze kuingia. Ambe basi hakikisha unaandaa vijana kwa ajili ya kuelekea huko. Tukachukue silaha. Mtala watu amekubali kutumikia taifa la Palangula. Na sasa wanataka kuelekea kule kwa yule mzee ambaye ni informer wao, ambaye anawasaidia kuleta silaha. Sasa wanataka wakachukue silaha. Kitu ambacho waliamua kufanya wataalamu, kwanza waliamua kujiandaa kwenda kama wafanyabiashara. Yaani walitumia triki ile ya kikoloni ya kwenda kama wafanyabiashara. Kipindi kile wakumbuka wakoloni wakati wanaingia Afrika, walikuja kama wamishonari. Ndani ya umishonari hatimaye wakazuka wafanyabiashara. Mambo mengi yakatokea, hatimaye ukoloni ukawa umeshaingia ndani ya Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanataka kukifanya, watumie mfumo wa colonialism kwa ajili ya kwenda kule ndani ya Shengji kwa kuwa wanatafutwa. Binti ambaye naye ni alitoa analeta taarifa kwamba mzee ameshaandaa kila kitu. Kwa hiyo ni wao tu kwenda ku pick up the guns, wakachukue silaha. Okay. Mtaalamu akiwa ametulia zake, alikuwa kuna kitu anaandika. Huyo ndo mheshimiwa mzee mzima Shifo. Yeye ndo kiongozi sasa ndani ya Palangulwa. Lakini huyu mtaalamu kuna kitu kimoja ambacho kinamtesa sana. Akikumbuka mambo ya binti. Palango, mafani. Binti ambaye ni alitoa analeta taarifa hapa. Lakini anaambiwa kwamba ujumbe huu usome. Ujumbe huu unatakiwa uende kwa binti ambaye anaitwa Usha. Kwa hiyo mtaalamu anamkumbuka bado binti ambaye tayari ameshaolewa. Anamkumbuka sana, ndo alikuwa demu wake wa kwanza yani. Ambaye hakikisha kwamba hamna mtu ambaye anakutambua pindi utapofika ndani ya kijiji hicho cha Shangji. Angalia watu wasije wakakukamata. Kuwa makini sana. Alitoa aliyezingatia akasema kwamba nitakuwa makini na ujumbe nitaufikisha kwa mlengwa. Ambe lakini ya barua yako inahusu nini? Ambe barua inahusu salamu. Salamu tu kutoka kwangu moyoni. Ambe basi sawa, mimi nafikisha ujumbe. Binti anaitwa Alitoa. So Alitoa, yani Alitoa. Yeye sio kasema hapa tunamuita Alitoa, yani ni Alitoa. Binti anaitwa Alitoa. Yaani majina ya Kichina kidogo magumu. Kwa ukielewa. Haya sasa, nilishakwambia wataalamu walitaka kuingia ndani ya mji huo. Na walitaka kuingia kwa staili ya kitofauti. Kwa hiyo wanaelekea ndani ya Shengji kwa staili ya tofauti. Naye binti ambaye ni Alitoa amemfuata mheshimiwa. Anaambia nataka tuongozane wote Ochida. Huyu mtaalamu anaitwaga Ochida. Ambe basi haina tabu. Haya. Mtaalamu ambaye ni Ochida, kumbuka yeye na wenzake wanaingia upande wa ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua silaha. Kwa hiyo wanaingia kama wafanyabiashara. Watafanikiwa. Babla hapa ni sehemu nzuri kabisa, sehemu ya 38 kigongo kinaitwa The Last Warrior. Wako mitamboni kama Kawize, kama Dawa, mtoto wa Boka. Mimi sina la ziada mpaka hapo, niseme au revoir, adios. Tukutane katika nafasi inayofuata, nafasi ya 31 na kuendelea. Moto ni ule ule ambao unaitwa The Last Warrior. Shujaa wa mwisho tunataka tumjue. Baba we, usikose mwendelezo unafuata.